ini katasumwa mwajino kukuriki ulikuya huku kukuya fanya nini kwenda Bukavu kufanya nini Bukavu sasa vita yenye mko mnatafuta ni vita ya kufanya nini ya kusema bana unzi abasome njo vita yenye mnapenda mfanye eh na walimu hawa etiwe sasa nani mwenye kwa anawaunga mkono kwa kufanya vita ni mzee mmoja Revera. Revera, jina yake nani? Christia. Revera Christia. Wa wapi? Revera Christia wa Kajuchu. Unamjua baba yake jina yake nani? Ni viva naitiwa tu. Sasa arume ngapi? Silaha ngapi mko nazo? Tatu. Silaha tatu. Njoo zenye huko unaenda pigana nazo vita. Sasa mlipenda mwende wapi Kavumo wala Katana Kavumo. Bale benjeni benyi balipita mbele, benyi balienda Katana. Kuko nani na nani? Bamwe banafungiwa Bukavu. Mwabale benyi banafungiwa Bukavu nani na nani unajua? Kwamo fie moya. Fie moya. Na ule fi. Ule fi njo nani? Ule fi njo nani? Dimu. Ule fi njo nani? Ule fi njo nani? Vye wote ambie biko aye, batumbuki tunaona bakukamata pale bakunyanganya bunduki. Usitwa binchi kwa aye. Benzako banakimbi. Soda ko verema. Sinaza ke bako mukame bato bangwa ari kame bako. Ngonzi. Wote ambie ichi unone kwa aye. Yeye utaka pale kukame kwa ngambe zake bakuye bae. Mbaya mangu tu ya. Ya president Kisekedi ndio iko mbaya. Ndio unaona inje na ribika. Sasa isa batumbuki banakubana uko shona kufa tu. Bien, basi ni kwa nyanya ndio la ngumbusha. Adui yangu pema. Mejo tu ni watu ya huko wanajua. Eh bwana. Aibu wapenda kwa wewe bwana. Bwana wewe una vile? Mhm. Mentre sasa hii sevi taisha, ushukuru Mungu mkanisa. Juu tukashaona maisha yako kwanza una kufa. Sasa wewe wenzako bana kimoja na kukimbia. Benzako balikimbia tu. Tunaona pale balikuwa basita. Bana kimbia. Wewe ukimbii. Bana kujanganya bunduki yako kwanza. Na wezi kufuka juu ya ile. Ah, si gouvernement tu bado kuna watu watawasambia. Basi huko tu. Bali fika depuis kusubiri mtenda tena nyanya wasoda utemtende kwa bunduki. Na buko na kila umumwe kuna kila umumwe kama na ngapi? Biloko naona posho. Si ari ngolo ba kujanganya bunduki yako au yona kufa nini? Au yoe biko ai. Natali. Ave. Sio.